TB huwa watu wengi kila siku. Leo tukielewa vilivyo, tunaweza kueneza tumaini haraka kuliko TB. Ni jukumu la kila mmoja wetu kuwahimiza wanaokohoa kwa zaidi ya wiki mbili waende wakapimwe na kutibiwa bila malipo yoyote kwenye hospitali yoyote ya serikali. Kama kila mmoja wetu atatimiza jukumu lake, tutawazuia wengi kupata TB. Na tukihakikisha wagonjwa wanafuatilia kwa uangalifu matibabu yao, tutafurahia kujua kuna uzima baada ya TB. Pamoja, tuweza kuangamiza TB Kenya. Usiogope, chukua hatua sasa. TB ina tiba.